Ni ushukuru kipekee Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameridhia na ambavyo ametoa fedha hizi kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii kutoka hapa Njombe kwa vipande vitatu ambavyo vimegawanyika, na fedha tayari zimeshaingia na wakandarasi wako barabarani. Katika barabara hii kwa kweli tunaona jitihada ambazo zilikuwa zinaendelea licha ya baada ya mvua kubwa kunyesha, ziko hatua ambazo zilisimama kwa wakati kwa sababu ya mvua na ule uharibifu ambao ulikuwa unaendelea. Lakini kwa taarifa ambayo tumeipokea kama Chama cha Mapinduzi, tunaridhika na kumshukuru sana Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kutenga kiasi cha fedha kikubwa hicho ambacho kimekuja kwa ajili ya kufungua barabara. Na barabara hii zikikamilika, si tu kwa sababu ya mawasiliano, lakini serikali pia imewekeza kwa kiwango kikubwa, kwa maana ya uwekezaji ulioko kule Ludewa, kwa maana Liganga na Mchuchuma, na kiwango ambacho kimetarajiwa kujengwa cha barabara kitaletea wananchi na Watanzania kupata mawasiliano makubwa, lakini kulipitia uwekezaji unaoendelea kule itaendelea kufungua mkoa wetu wa Njombe na kuhakikisha kwamba ule uwekezaji unaoendelea kule wawekezaji hawatapata shida. Pamoja na wawekezaji hawatapata shida, lakini na Watanzania wanaotaka kufanya biashara na shughuli zingine za kimaendeleo zitaendelea kufanyika kwa kiwango kikubwa sana. Rai yangu kwamba kwa sababu sasa mvua zimeshapungua, kwa wale wakandarasi kadri ambavyo wamegawanywa kwenye vipande vyao waendelee kuwa site, ili malengo yaliyokusudiwa kwamba ifikapo Disemba iwe imekamilika, ili lengo liweze kukamilika na ikamilike kwa kiwango ambacho kimekusudiwa na ambavyo serikali imetoa fedha kwa kiwango, ili iweze kufanyika kwa umakini mkubwa, ili wananchi waendelee kuona matunda ya serikali yao ya awamu ya sita ambayo yanafanyika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Injinia Shalua, mimi nishukuru sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwa hatua hizi ambazo zinaendelea. Yamkini wengine wanaweza akawa yuko mbali, hayuko hapa, pengine hana taarifa za uhakika na haya ambayo yapo yanaendelea, akaendelea akawa anasema tu mambo ambayo pengine hana uhakika na kile ambacho anakizungumza. Lakini kazi kubwa ya Chama cha Mapinduzi, kazi zinaonekana kwa vitendo, na wananchi wanapoona kwa vitendo, haya mengine yatajifuta yenyewe kwa sababu matokeo yataonekana. Barabara ya Mtoni Usitu Mawengi kwenda Ludewa ni mradi wa kitaifa, na sisi mkoa wa Njombe tuna bahati sana kwa sababu tunazo pesa nyingi za barabara kwenye miradi ambayo si tu inabeba haiba ya mkoa au wilaya, lakini ni miradi ambayo inabeba haiba kubwa ya taifa letu, na kwa sababu Watanzania wanafuatilia miradi hiyo. Sasa sisi kama mkoa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuridhia mradi wa Mchuchuma na Liganga uanze. Makini ndio jambo kubwa. Mradi ule umekaa miaka 40, lakini Mheshimiwa Rais alifanya maamuzi makubwa ya kulipa fidia bilioni 15 ili mradi wa Mchuchuma na Liganga uweze kulipiwa fidia. Lakini pia amezungumza zaidi ya mara 4 katika matukio tofauti, akizielekeza wizara za viwanda na biashara, wizara za uwekezaji na wizara zingine waweze kuona namna ambavyo wataharakisha mchakato wa kuanza kwa mradi mkubwa wa Mchuchuma na Liganga. Lakini hivi karibuni Mheshimiwa Rais ameridhia uwekezaji wa mradi mkubwa wa chuma cha Maganga Matitu, na siku ya tarehe 2 mwezi wa 8 baki wiki ijayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko atakuwa hapa akiongozana na Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Jafo kwa ajili ya kusaini uwekezaji wa mradi wa Maganga Matitu, na tukio hilo tunatarajia lifanyike kijiji cha Mundindi. Sasa nimeanza kwa historia hii ili Watanzania, kwa sababu mradi wa Mchuchuma na Liganga na miradi yote ya Ludewa ni miradi ambayo ina matokeo makubwa sana ya kiuchumi kwenye taifa letu. Sasa ili miradi hiyo ifanye kazi, serikali ya awamu ya sita imeenda kwenye kutibu vikwazo, na moja ya kikwazo ni miundombinu ya barabara ya kuwezesha kitakachozalishwa kwenye miradi ya Mchuchuma na Liganga kiweze kufika kwenye soko.
Na changamoto kubwa ni barabara. Sasa Mheshimiwa Rais, kama alivyosema hapa engineer, tumepata bilioni 120 kwa ajili ya kujenga barabara ya zege kutoka Njombe kwenda Rudewa na baadaye kwenda kwenye maeneo yale ya mradi. Na barabara inayojengwa Rudewa inatajwa kuwa barabara yenye gharama kubwa sana kwa Tanzania. Kilomita moja, gharama za kujenga kilomita moja ya barabara ya zege Rudewa, unaweza kujenga wastani wa kilomita 3 mpaka 8 kwenye barabara za kawaida za rami. Kwa sababu kilomita moja ya barabara hiyo inayojengwa hapo ya zege kwa gharama ni shilingi bilioni 1 na milioni 8. Wakati sisi kwenye barabara yetu ya kawaida ya lami, hizo kawaida tunazojenga, tunajenga kwa wastani shilingi milioni 100 ngapi? Milioni 600, milioni 800. Kwa hiyo utaona kwamba pale unapoenda kujenga barabara ya Rudewa, na hata watu wanapokuwa wanazungumza, haijengwi barabara ya kawaida. Inajengwa barabara ambayo itakuwa barabara yenye gharama kubwa sana katika miradi ya barabara inayojengwa Tanzania. Sijafahamu kwenye nchi zinazozunguka. Kwa hiyo ukiona inajengwa kwa bilioni 120, maana yake kilomita hizo hizo kama ni barabara ya lami ungeweza kuzijenga kwa bilioni 40 mpaka 50. Sasa hilo la kwanza. Lakini la pili ambao ni vizuri wananchi wakafahamu ni kwamba tuko kwenye mwaka wa fedha wa serikali. Ndio tumeanza leo, tuna siku ya 25 toka tumeanza mwaka wa fedha wa serikali tarehe 1 mwezi wa 7. Niwahakikishie wananchi wa Rudewa, niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Njombe, dhamira ya Mheshimiwa Rais kwenye kuhakikisha kwamba barabara ya Rudewa inajengwa kiwango cha zege kama ilivyokusudiwa, inamalizika kwa wakati, iko pale pale. Pesa zipo, wakandarasi wapo kama mnapoona hapa. Kama mnavyojua kwamba nchi tumepata changamoto kubwa sana wakati wa mvua, lakini utekelezaji wa mradi huo unaendelea, na wanarudewa kama ambavyo Mheshimiwa Rais alizungumza siku ile alipokuwa tunalipa fidia, Mheshimiwa Rais akapiga pale simu akawaambia wananchi wa Rudewa wajiandae kwenye uwekezaji. Kwa miradi inapojengwa, watu wote wanaotokea Njombe, watu wote wanaotokea Rudewa waanze kuangalia na kufuatilia ni fursa zipi za uwekezaji zitakazojitokeza baada ya barabara hizi kumalizika. Kwa sababu leo tunaona maroli mengi yanaenda Songea, Mbinga kwa ajili ya kusomba makaa ya mawe. Miezi michache ijayo tutaanza kuona maroli yanasomba makaa ya mawe kutoka Rudewa kwenye mradi wa Mchuchuma. Sasa ni vizuri wananchi wa Rudewa na wananchi wa Njombe na hata halmashauri ya Rudewa wenyewe waanze kuandaa wananchi. Lakini pia na kuandaa wananchi wote wa Tanzania kwamba tuna mradi mkubwa wa Mchuchuma na Igango unaenda kutekelezwa. Tuna barabara kubwa ya zege inajengwa kwenda kwenye mradi. Fursa hizi tunatarajia zijitokeze baada ya miradi hii kukamilika. Na tunamshukuru sana, sana, sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuamua kukwamua mradi wa Mchuchuma na Liganga ambao kwa miaka zaidi ya 40 umezungumzwa tu kwenye maneno, hatukuwahi kuona utekelezaji wake, na anatekeleza kwa vitendo. Kwanza kwa kulipa fidia, mbili kwa kujenga miundombinu ambayo imekuwa kikwazo kwa wakati wote kupata wawekezaji kwenye maeneo hayo. Anayetekeleza kazi hizi ni mkandarasi ambaye ni China Civil Engineering Corporation. Kama nilivyosema, gharama ya mradi huu ni bilioni 120. Na mhandisi mshauri ni anaitwa Chell Engineering Company Limited. Mradi huu ni wa miezi 28. Tunatarajia kwamba kufika mnamo mwaka huu Desemba mwishoni mradi huu uweze kukamilika. Na uimara wa barabara hii ni TLC 50. Ina maana kwamba tuna uhakika barabara yetu inaweza kupitisha magari ambayo ni uzito mpaka 50, lakini pia ni tunategemea kwamba design life, ule ukomo wa barabara, uwe ni miaka 50. Barabara hii imejengwa, itakuwa na upana ikikamilika, itakuwa na upana wa mita 11 kwa jinsi usanifu ambao umefanyika. Ina maana kwamba pale katikati magari yatakapokuwa yanapita kuna mita 7, lakini pembezoni, yani mabega ya barabara, tutakuwa na mita 2 kila upande. Lakini katika barabara hii pia tuna makalvati madogo ambayo ni yako 47.
Vile vile tutaweka alama za barabarani ili kuweza kuwaongoza watumiaji wa barabara hii waweze kusafiri katika hali ya usalama. Barabara hii pia itajengwa katika matabaka manne, yani zile structural engineering layers, ambapo tutakuwa na tabaka la kwanza ambalo la chini kabisa, ambalo tunaliita kama ni improved subgrade, ambalo lenyewe litakuwa na unene wa milimita 300. Tutakuwa pia na tabaka la tatu la msingi ambalo litajengwa kwa kiwango cha changarawe, ambayo itakuwa imechanganywa na saruji, lenyewe litakuwa na unene wa milimita 150. Tutakuwa na tabaka la nne ambalo ni tabaka la juu, ambalo sasa hii ni wearing course, ambayo yenyewe itakuwa ni kwa upande wa zege. Itakuwa ni zege ambayo itakuwa na sentimita 200, lakini zege hii itakuwa na chuma. Kwa nini tunaweka zege? Tunaweka zege kwa sababu hata kile kipande cha pili cha kutoka Lusitu Mawengi tumeweka kwa kiwango cha zege. Tumeweka kwa kiwango cha zege kwa sababu serikali ina mpango mkubwa wa kuwekeza katika makaa ya mawe na chuma kule Liganga na Mchuchuma. Kwa hiyo tunatarajia uwekezaji ule mkubwa. Sasa Wizara ya Ujenzi kupitia Wakala wa Barabara ikishirikiana na serikali yetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakwenda kuwekeza kule. Sasa Wakala wa Barabara inajiandaa kupokea ule uwekezaji mkubwa na waweze kusafirisha ile makaa ya mawe na chuma kwenda viwandani kwa wakati. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.